Hapo zamani za kale, kwenye kijiji kimoja, aliishi Bibi Kizee moja. Bibi Kizee yule aliishi maisha ya taabu sana. Alikuwa na nyumba dogo sana iliyojengwa na kuezekwa na nyasi. Aliishi maisha magumu ya kutengeneza ufuta na kuuza. Sasa siku moja akiwa jikoni anatengeneza ufuta wa kula ili utakaobaki aweze kwenda sokoni kuuza akajipatie fedha ya kuweza kujipatia matumizi ya nyumbani. Ufuta mmoja ukadondoka kutoka kwenye sufuria ukapita kwenye shimo dogo ambalo lilikuwa pale jikoni. Ulipodondoka akanyosha mkono ili aukamate. Kadiri alivyozidi kunyosha anajaribu kutafuta kwenye shimo dogo lililokuwa jikoni pale, mara mkono ukazidi kuzama, unazama. Ghafla akapotea kwenye lile shimo na akashuka akapitiliza kwenye shimo na kujishangaa kujikuta kwenye eneo ambalo alionekana ni kama barabara ile ya kuelekea nyumbani kwake. Lakini alivyojaribu kutazama vizuri, kumbe akajikuta yuko kwenye nchi nyingine ambayo alikuwa haielewi na haifahamu kabisa nchi gani. Akiwa amesimama amestaajabu, haelewi afanye nini, yuko wapi na aelekee sehemu gani, mara ghafla akaona mteremko. Alivyochungulia kwenye mteremko akashangaa, akaona ufuta wake unadondoka ni kama unashuka ukiviringika kuelekea bondeni. Na yeye hapo hapo akageuza mawazo yote, akaanza kufuata ule ufuta. Akiwa na ufuata, mara ghafla ukatokomea usikojulikana, hakujua umeelekea wapi. Kwa yeye akazidi kufuata ile njia tu ya mteremko akiwa na ufuata ule ufuta wake. Akiwa amefika amepiga hatua kama hatua 100 hivi, akashangaa akamkuta kondoo amekaa kwenye kiti. Kondoo wa maajabu amevaa kofia, amevaa tai na amevaa kwenye kiti na amekaa kwenye kiti cheupe. Akamuuliza, "Chambani, kondoo, hivi umenionea ufuta wangu unaviringika unashuka huko bondeni? Mimi bibi yako, tafadhali naomba unisaidie." Kondo yule akamwambia bibi yule, "Nimeona kama ufuta unashuka unateremka huko chini, lakini sikujua ni wanani, kwa hiyo nimewacha tu. Umepita hapa sio muda mrefu, lakini nakushauri bibi yangu, usishukange huko. Huko kuna vitu vya ajabu sana. Huko kuna nguruwe mla watu. Ukikanyaga tu huko umeenda na maji. Nguruwe huyu ni kama zimwi, anakula nyama za watu. Na ukienda tu umeenda na maji." Bibi yule, kwa sababu alikuwa anapenda kucheka muda wote, akamcheka nguruwe kondoo yule kwa kustaajabu. Akazidi kuteremka kushuka chini, kwa hiyo hakusikiliza. Baada ya kupiga hatua kama 50, anashangaa anamkuta kondoo mwingine amekaa kwenye kigoda. Amevaa suti nyeusi na amevaa kofia ya uzulungi. Akamuuliza, "Kondoo jamani, hivi unanionea ufuta wangu ukiteremka huko bondeni?" Kondoo yule akamwambia, "Bibi, nimeona ufuta ukiteremka kwa kasi sana kuelekea ukubondeni, lakini nakushauri usiende huko, kwa sababu kuna nguruwe mla watu. Ukifika tu umeenda na maji." Lakini bibi yule, kwa sababu alipenda kucheka na akashindwa kumsikiliza kondoo yule, akazidi kuteremka kwa kucheka na kushangaa. Akateremka, teremka, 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 teremka. Baada ya kuteremka kwa mwendo mrefu kidogo, akakutana na kondoo watatu. Kondoo yule alikuwa na meno mawili, alikuwa na pua ndefu, alikuwa na mapembe matatu. Akamuuliza, "Kondoo jamani, hivi unanionea ufuta wangu unateremka huku?" Kondoo yule akamuuliza,
kumjibu na kumwambia, "Bibi, tafadhali, nataka nikuonye na nikwambie kitu hichi. Usipoweza kunisikiliza, na bila shaka yawezekana umewapita kondoo wengine ambao wamekuonya lakini hukutaka kusikiliza, basi nakuonya kwa mara ya mwisho. Usipoweza kunisikiliza, umeenda na maji. Usisikilize, usijaribu kutelemuka huko. Usijaribu. Na kuonya kwa mara ya mwisho. Ukijaribu tu kuvuka hatua hata moja, umeenda na maji." Bibi yule akaamua amsikilize kondoo yule. Basi akaamua akae kwenye kiti alichopewa na kondoo yule. Mara ghafla akatokea sungula wa maajabu. Sungula yule alikuwa ni sungula wa kichawi. Akafika pale, akamuomba, akaongea na yule kondoo. Baada ya kuongea kwa muda mrefu, akamuomba yule Bibi Kizee aende awe anampikia chakula. Lakini kondoo yule akamuonya sungula yule wa kichawi kwamba ukimchukua bibi huyu, usije ukamtesa, usije ukamtumikisha wala kumfanyisha kazi za kumuumiza. Mlee na muangalie na umchari na umweke mazingira mazuri. Usimfanye kitu chochote kibaya, kwa sababu sungula yule wa kichawi alikuwa amezoea kuwatesa watu, kuwara watu na kuwaumiza watu. Kwa hiyo basi, kwa sababu alionywa na kondoo yule wa maajabu, akaamua tu amsikilize asifanye kitu chochote. Basi akampeleka Bibi Kizee yule mpaka kwenye mazingira ya nyumbani mwake. Bibi yule alishangaa kuona jumba kubwa, ambalo hakuwahi kuliona, ikiwa limezungukwa na maua mazuri sana ya kupendeza, yakiwa na harufu nzuri na ndege wakiimba na kushangilia maeneo ya pale nyumbani kwa yule sungula wa kichawi. Basi akafika, lakini akamwingiza ndani ya nyumba, akampa maelekezo namna ya kumpikia chakula. Akampa maelekezo, akamwambia, "Bibi, nisikilize kwa makini. Wapo hapa nyumbani, ukishatenga sufuria na chungu cha kupikia, lazima uweke punje moja tu la mchele. Na kadri utakavyozidi kukoroga na huu mwiko wa maajabu, punje lile litazidi kujizalisha na mwishowe chungu kile kitajaa ubwabwa." "Sawa." Bibi yule akaitika, "Sawa, sawa, sawa mjukuu wangu." "Usiniite mjukuu, mimi naitwa sungula wa kichawi." "Sawa, sungula wa kichawi." Basi akawa anapika hivyo, utaratibu ni ule ule, akiwa anaweka tu punje moja la mchele ubwabwa, chungu nzima kinajaa. Basi akazidi kuishi maisha yale, lakini maisha yale hayakumpendeza bibi yule. Aliona ni kama maisha ya mateso, kwani alizoea tu nyumbani kwake kuwasikiliza ndege wa aina yake ambao walikuwa wakiimba na kushangilia masikia pale nyumbani, lakini pia alizoea kukaa kwenye kijumba chake kidogo ambacho alikuwa amezoea tu hata kulala tu kwenye udongo na kwenye mkeka tu. Kwa maisha yale aliamisi. Pia alimisi kuwa anatengeneza ufuta wa kuuza na kusambaza sokoni. Sasa siku moja, yule sungula wa kichawi akiwa ameondoka kwenda kazini, alibagi bibi yule. Akiwa amemaliza kupika, akala, akatenga chakula, sasa akaamua atoroke kurudi nyumbani. Akatoroka na ule mwiko wa maajabu. Akafika pale karibu na mto, akaupiga piga maji. Mara ghafla ile mitumbwi ikawa kama inatembea yenyewe, akaipanda akaanza kutembea. Sasa yule sungura wa maajabu na marafiki zake, baada ya kutoka kazini, wanafika nyumbani, wanashangaa, hawaoni mtu, mwiko ule wa maajabu haupo. Wakachukia sana, wakavuka, wakashuka
wakateremka mpaka kwenye mto, wanashangaa bibi wanamuona kule katikati ya mto. Wakashangaa wakaona wafanyeje, na hawawezi wakaogelea wala kuingia kwenye maji. Basi walichokifanya wakaamua wayanyonye yale maji. Wakayanyonya kwa mdomo, wakanyonya wanatapikia upande wa pili, wananyonya maji yale wanatapikia upande wa pili, wananyonya yale maji. Basi maji yote yakakauka yakaisha. Baada ya kuisha, bibi akashindwa kuendelea mbele kwenye mtumbwi. Basi akatoka akawa anatembea taratibu, kwa sababu alikuwa amezeeka, asingeweza kukimbia. Basi wale sungura wa kichawi na wenzake wote wakamkimbiza ili wamwadhibu na kumtafuna na kummeza mzima mzima. Lakini kwa sababu alikuwa na mwiko wa maajabu, akajigonga kwenye paji la uso, akageuka kiumbe cha ajabu cha kushangaza. Wale sungula wa kichawi, baada ya kuangalia kimegeuka kama kimdoli fulani, wakacheka. Walivyocheka tu, yale maji yote yakarudi kwenye mto ule, yakafurika. Kwa hiyo sungula wale wakamwezwa na maji, wakafia huko chini, wakafa. Basi bibi yule akaendelea na safari yake kwenye mtumbwi, akavuka, akaenda ng'ambo, akaenda na ule mwiko mpaka nyumbani kwake. Basi baada ya kufika, alifurahi sana kuona ameweza kuwakwepa wale sungura wa kichawi ambao walitaka kupoteza maisha yake, na akafurahi pia kuwa na mwiko wa maajabu ambao angeutumia kufanya mambo makubwa sana. Basi kesho yake akamwatenge chungu chake na kuanza kutengeneza ufuta. Alivyoweka punje moja tu la ufuta, akiuponda na kugusa, anashangaa chungu kizima kimefika. Furika. Akawa anafurahi, anaendelea kucheka na kutabasamu. Akawa anauza ufuta mtaa mzima, akauza ufuta kijiji kizima. Baada ya hapo akauza ufuta taifa zima. Baada ya hapo akaanza kuuza ufuta dunia nzima. Akawa ni bibi mwenye ucheshi, mwenye kucheka, mwenye kufurahi, lakini akiwa ni tajiri kuwahi kutoka dunia nzima. Alikuwa ni tajiri kwa kutokea. Akawa ni bibi kwa vituko, kwa kicheko na utajiri usio na kifani. Mpaka leo nilimwacha akiwa tajiri kuliko kawaida, na aliongoza dunia kwa utajiri. Je, hadithi hii imekufundisha nini? Kumbuka, kwenye maisha usipoweza kukata tamaa, una uwezo wa kufanikiwa na kufika mbali zaidi. Lakini pia yawezekana muda mwingine una uwezo wa kukutana na vizuizi kwenye safari yako vikuzuie, kumbe usipoweza kuvisikiliza na kunyosha mikono na kubali, una uwezo wa kupiga hatua kubwa zaidi na kufanikiwa. Lakini pia lazima tuelewe kwamba kila tatizo unalolipitia, yawezekana muda mwingine matatizo yale sio kikwazo cha kukusitisha na kukuzika, bali inakuwa ni kama chura unampiga teke au unamuongezea mwendo. Hivyo yawezekana matatizo yale ya kuongezee chansi na nafasi ya kufanikiwa zaidi. Mwandaaji na msimuliaji wako ni Johannes John the Master Key. Asante sana.